sasa ba mchana huko Afrika Mashariki, sawa na saa tano hapa Ujerumani. Ninaye Mohamed Abdulrahman ambaye yupo na mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania, Mheshimiwa Pinda. Namuona pale. Karibu sana Mohamed Abdulrahman. Nikushukuru sana Umuheri kwa matangazo haya ya moja kwa moja kutoka Tanzania. Ninaye Mheshimiwa Peter Kayanza Pinda, aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na karibu sana Mheshimiwa. Naam, asante sana. Yako mengi ambayo Watanzania wana kila sababu ya kujifunza, na hasa hususan katika swala zima la mwendelezo wa kisiasa juu yako na juu ya uchumi unaoendelea kwa sasa na hali ya kisiasa iliyoko nchini Tanzania kwa sasa. Je, unalipi la kuwaeleza wanaharakati pamoja na wale walioipigania Tanzania, na ikiwa imesherekea hivi karibuni miaka 60 ya uhuru, na we kuto kuwepo kwenye jukwaa hilo la washangiliaji wa uhuru wa Tanzania? Mimi nadhani kuto kuwepo kwangu sio kwamba sherehe hizi haziwezi kuendelea, zinaweza zikaendelea, lakini kuto kuwepo kwangu sababu inajulikana kwa nini sikuwepo, na watu wenyewe wanafahamu. Kwa hiyo kushangilia sio lazima uwepo kwenye jukwaa kuu. Kwa mfano ukiangalia, sio mimi tu ambaye sikuwepo, lakini wapo baadhi ya viongozi wenzangu hawakuwepo, lakini na mimi nilikuwa nashangilia kwa namna ya aina yangu. Naam. Mohamed Abdulrahman, swali langu lengine ni kwamba nasikia yeye kama waziri mstaafu, kwanza nimpe kongole kwake. Nasikia ni mwana mashuhuri katika swala zima la ufugaji wa nyuki. Je, inaisaidia vipi Tanzania? Mimi asili yangu, mimi ni mtu wa Mpanda, na toka muda nilikuwa napenda haya mambo, kwa sababu mimi kwanza ni mtoto wa mkulima. Kwa hiyo maisha yangu, kukua kwangu, makuzi yangu, nimelelewa katika ukulima. Kwa hiyo mara maana toka muda nilikuwa napenda sana haya mambo, mpaka nimetoka huko, nimekuja zangu Dodoma, na mpaka katika kustafu kwangu katika nafasi yangu nikatafuta sehemu panaitwa Zuzu. Na sio watu kama ambavyo wamenizoea, sio kulima tu, nafuga mizinga ya asali, nafuga pia samaki, nina mambo mengi sana. Kwa hiyo kila mtu ana utashangaa kwamba kila mtu ana passion yake. Kwa hiyo hiki kitu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangu zamani. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa waziri mstaafu, na swali langu ni kwamba unaionaje amani ya nchini Tanzania sasa hivi toka mumpokee mwanamke wa kwanza mashuhuri kabisa, namzungumzia Rais Samia Suluhu Hassan, unaichukuliaje hali ilivyo? Je, kuna mwendelezo wote ambao mmempatia ili kumpa nguvu? Kwanza nije katika swala la amani. Katika swala la amani, kama ambavyo wewe umezungumza, amani iliasisiwa na hayati baba wa taifa wakati ule, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nakumbuka alipokuwa anautafuta uhuru wakati wa nchi inaitwa Tanganyika, alikuwa na miaka 35. Kwa hiyo wakati huo mpaka ikaenda akarishisha vizazi na mpaka sasa tuna rais wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan. Pengine mimi niseme tu kwamba mama huyu anafanya kazi nzuri sana. Ni mama mpambanaji, wa Tanzania wanaona. Japo wakati anaanza, unajua kila mtu anakuwa na ile imani kwamba mwanamke na nini hivyo na hivi, lakini alipoonyesha kazi watu wakaamini kwamba kweli mwanamke anaweza na ana uwezo mkubwa sana, na kwa kweli serikali anayoiongoza inafanya kazi nzuri. Itoshe tu kusema kwamba huyu mama anastahili pongezi kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, tunaona kazi ikiendelea, na nini wito wako kwa vijana ambao wanatazamwa kama ndio uti wa mgongo wa miaka 60 ijayo, na ukifurahi kuiona Tanzania ikiwa na nawiri? Vijana sasa hivi nashukuru wamepewa nafasi. Kwa hiyo vijana wameaminika, wamepewa nafasi, bwana. Kwa hiyo wanatakiwa jukumu lao kubwa ni kuendelea kuilinda imani ambayo wao
wameaminiwa katika nyanja tofauti. Itoshe tu kusema kwamba vijana waishi katika misingi, wafanye kazi, watengeneze uaminifu kama ambavyo serikali ilivyoamini. Mimi nadhani hiyo inatosha. Tulikuwa naye si mwingine hapa studioni ni Muhammad Abdulrahman akiwa na mgeni wetu huko nchini Tanzania. Mpaka mda mwingine na wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Umul Khail kutoka DW mjini Bonn. Mpaka siku nyingine, kwaheri.